Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV? Kama tulivyoweza kusema hapo awali, tutakuwa kupa taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujili ndani na hata nje ya mtaa. Isipokuwa siku ya leo naenda kukupa taarifa ambayo inatoka nje ya mtaa. Ni baada tu ya Madam the Boss Lady Akothee, baada ya kuwa amezungumza mengi kwenye vyombo vya habari kuhusiana na kijana Shadrack Mwita. Alisema ya kwamba alikuwa mdanganyifu, aliweza kumdanganya ya kwamba hana wazazi, baadaye akagundua alikuwa na wazazi. Aliweza kuzungumza mambo mengi ambayo aliweza kumuumiza moyo baada ya kuwa ameona kijana amemshauri na kuweza kumwambia vitu vingi, akawa ni kama vile hajarudi kwenye njia ambayo alikuwa anaitaka yeye. Akaweza kumuondoa kutoka pale nyumbani na kuweza kumpangishia nje na nyumbani kwake. Na baada ya muda tu akaweza kukatisha ule msaada aliokuwa nao kwake. Na sisi tukiwa katika pilika pilika zetu za mitaa hapa na pale, tukaweza kukutana na kijana Shadrack Mwita, ikabidi tuweze kupiga naye story ili wewe mpenzi mtazamaji uweze kufahamu mengi na kugundua mengi yaliyoweza kuzungumzwa pale, aweze kujibu maswali ya kwamba je, hizo tuhuma zinazotokea ni kweli ilikuwa hivyo au haikuwa hivyo. Kaka, mambo vipi? Mambo poa. Labda kwa majina unajulikana kama nani? Shadrack Mwita. Labda Shadrack, wewe ni mkazi wa wapi? Kigonga. Kigonga. Siku za hivi karibuni kuna story ambazo zimeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zimeweza kuheadline sana kutokana na wewe na the boss lady Akothee. Labda tungeweza kufahamu ya kwamba mlifahamiana vipi au mlikutana vipi na the boss lady? Akothee tulikutana naye katika supermarket moja na jita taxis Kilifi kule county. Ndipo tulipatana naye mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulipopatana naye alinipea mask na akanipea gloves za mkono. Mara ya pili alikuwa anataka kuongea na mimi, but maboda boda boda waka msongea karibu, akakanyaga gari mafuta akaenda. Tulipokutana mara ya tatu ndipo akanipea 1000, baadaye akaniambia ile siku inayofuatia nirudi tu kwa supermarket mida saa 5. Baada hapo kurudi, niporudi nikakaa kakuja mida kama saa 10 hivi kwa supermarket, akanipea barakoa nikavaa. Baada hapo akanipea wheelchair, na baada ya kunipea wheelchair akaambia cameraman wake amlike nitoe shukrani kwa babu wenu. Baada ya kutoa shukrani kwa babu wenu, ndipo tukatoka hapo tukaenda posta, tukaenda tukasaidia wasichana wengine hapo, ndipo tukaenda dikure kwake nyumbani. Baada ya kuwa mmefika nyumbani kwake pale, kwa Akothee, alikuchukulia vipi wewe? Alinichukulia kama mtoto wake na alinikondishia nyumba, hakunipeleka kwake direct, alinikondishia nyumba karibu tu na kwake. Nyumba ni shilingi 5000 kwa mwezi, na nikawa naletea chakula kule, toka kule nyumbani kwake nakula. Baadaye siku moja akaenda kwa supermarket akanunua vitu za nyumba zote akaniletea. Baada ya kukaa kule penye alinikondishia kama wiki mbili, akanihamisha akanipeleka kwake. Baada ya kunipeleka kwake, nikakuwa nakaa kwake, kaka kwake kama miezi miwili hapo. Baada ya hapo ndipo alipokaa kule kwake akanipeleka osi, nikapimwa mwili mzima, nikapiga x-ray mwili mzima. Baada ya kupiga x-ray tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akanitengenezea mguu ambaye ninayo, alinipeleka potrise PDK mpaka nitengenezee mguu ninao sai. Kwa maana kwamba baada ya kuwa umefika pale, wewe ulipofika Mombasa ulikuwa hauna mguu wewe ulionao sasa hivi? Baada ya kuwa umefika kwa Madam the Boss Lady Akothee, ndo akawa ameweza kukusaidia ukawa umeweza kupata mguu? Ndio alinisaidia nikapata. Nilipotoka huku sikuwa na mguu, nilikuwa natembelea garage za huku ndani. Baada hapo ndipo nilipofika Mombasa nikapata naka nitengenezee mguu. Na umesema kabla ya kutengenezewa mguu ulikuwa na unatembelea wheelchair ambayo ulipewa, ama mimi ndo sijasikia vizuri? Wheelchair sikuwa napewa wheelchair, nilikuwa natembelea garages zile za huku mabegani huku ndani. Na baada hapo kutana ndipo akanitengenezee mguu. Kutengenezea huo mguu. Ukaendelea kuishi nyumbani kwake? Nikaendelea kuishi nyumbani kwake. Nikakaa nyumbani kwake, nikakaa nilipokaa tukakaa naye tukazoeana naye. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa chumbani kwangu,
akatuma manager wake. Mulivo ulivokaa kwake mkakuwa na mazoea na yeye karibu akawa anatoka na wewe kwenda sehemu zote zile. Alitulikuwa tunaenda naye kila sehemu anaenda. Kila kitu alikuwa anafanya tuko tunafanya naye akisaidia kaenda kusaidia tu ile foundation yake. Tulikuwa tunaenda naye tunasaidia tu pamoja. Kila sehemu alikuwa naye tulikuwa tunaenda naye. Na siku za hivi karibuni tumeangalia Madam the Boss Lady Akothee ameweza kuzungumza mengi na ameonekana akiwa na uchungu sana, akasema ya kwamba uliweza kuwa na utovu wa nidhamu na kuna vitu ambavyo ulivifanya wewe vya udanganyifu ambavyo havikumpendeza yeye. Labda ningependa kufahamu labda kilichosababisha mpaka wewe upo hapa sasa hivi ni nini, labda ni nini kilichotokea mpaka wewe kufika hapa? Mika hii kilitokea hadi nifike huku. Kwanza nitasema hivi, mimi sikumkosea heshima. Yaani nilimpa heshima na nilimheshimu kama mamangu. Yoyote anasema kwamba nikakosa midamu ni urongo. Mimi nilimpa heshima kama mamangu, lakini kitu kilisababisha nikatoka kule, nipenya alituma manager wake. Siku moja nilikuwa nimekaa chumbani, akatuma manager, yaani manager wake akakuja. Akaniambia niseme ya kwamba nijengewe nyumba migozi, zangu amesema nijengewe nyumba migori ili wanisaidie. Kwa hivyo hilo jambo ni kwamba kuhusiana na hiyo nyumba ambayo naisikia, sio wewe uliyoizungumza, ni manager alikuja akakwambia useme unataka kujengewa nyumba ama ilikuwaje? Ni manager ndiye alikuja akaniambia. Mimi sio kusema kitu kama hicho. Kwa hivyo manager huyu anakwenda kwa jina la nani? Anajiita Peter. Anajiita Peter. Kwa hivyo Peter ndo alikuja kukuelezea kwamba umwambie madam ama umwambie nani? Nimwambie madam anijengee nyumba migori ili wazazi wangu anisaidie. Uishi na wazazi wako au wazazi wako wakusaidie kujenga? Nikaa na wazazi wangu. Na kuna tuhuma ambayo waliweza kuizungumza pia ya kudai ya kwamba uliweza kumdanganya ya kwamba hauna wazazi. Je, wewe unazungumza vipi, una wazazi? Amini na wazazi. Na hiyo yote anasema nikamwambia sina wazazi, hiyo ni urongo. Mimi aliponiuliza nilimwambia nina wazazi, lakini nilimwambia nina nyanya na mama. Nilimwambia sina baba peke yake. Hiyo ndio nilimwambia. Na sababu ambayo ilisababisha wewe kuondoka kutoka huko mpaka kufikia hapa, je, kipindi ambacho umeondoka kuja huku uliweza kumuaga ama uliweza kukutana kuzungumza na yeye kabla hujatoka kuja hapa? Mimi sikukutana naye tangu siku ile alinipotoa kule nyumbani kunipeleka sehemu nyingine kunikondisha nyumba, sije kukutana naye. Sababu ilikuwa nini, mbona kukutana naye? Nilikuwa na haja kukutana, lakini mwenyewe alikuwa nilikuwa naenda nikutana naye akiniona, anasema ana shughuli mingi. Sasa singepata nafasi ya kubonga naye. Inasemekana ya kwamba yani vitu vingi ulihitaji vitu vingi ambavyo labda aliviona asingeweza kuvitekeleza kwa muda huo, na ulikuwa na haraka sana ya kuhitaji hivyo vitu. Je, hili jambo nalizungumziaje? Mimi hakuna kitu nilikuwa na haraka kutoka kwake, wala kitu nitasema nilihitaji kutoka kwake. Hapana, hiyo yote anaongea ni urongo, sababu miki alinifanyia mguu. Hizo zingine anasema kwamba nilihitaji vitu vingi kutoka kwake, hakuna. Manguo alikuwa ameninunulia na zingine ilikuwa nazo nilipotoka nazo hapa nyumbani nikala nazo. Mimi hakuna kitu nilihitaji kutoka kwake, aseme eti ni ya kwamba eti ni vitu za nilikuwa na haraka sana na vitu hapa. Na pia the boss lady Akothee ameweza kuzungumza pia na kusema ya kwamba waliweza kukushawishi sana kwenye kiwango kikubwa angalau uweze kujishughulisha na kufanya angalau hata biashara ya duka au biashara zingine ili uweze kujikimu, kujiendeleza kimaisha, lakini hukuweza kupendelea kufanya kazi. Ulitaka tu wewe akienda kupiga show aende na wewe, akitaka kutembea kwenda sehemu nyingine pia aende na wewe. Je, hilo jambo nalizungumziaje? Kweli ulikuwa upendi kufanya kazi ama ilikuwaje? Kazi nilikuwa napenda kufanya. Kazi kwa nilikuwa napenda kufanya. Sababu hata mwenye aliniita akaniambia ananifungulia biashara. Nikakubali nikamwambia nitafanya biashara. Baada ya hapo sikuona biashara yote ambayo alionifungulia mimi. Na baada ya kuwa tu ulitokaje kwanza kutoka pale nyumbani kwake? Ulifukuzwa, ulitokaje mpaka kufika hapa ulipofika hapa, ulifikaje? Uliondoka vipi? Nyumbani kwake. Mimi nyumbani kwake nilipotoka kule akamtasema sio mtu alinifukuza. Wala mimi nilitoka peke yangu. Sababu kichokanza nitasema nilitoka peke yangu. Hiyo manager alipokuja akiniambia hiyo jambo. Babale madam boss alipokuja akiniambia aliona kama nimemkera. Hata alipokuwa akikula chakula alitupa chakula chini, kila kitu akatupa chini akasema nataka vitu za haraka.
nikajaribu kumwomba msamaha kunisikiliza, nikasema niko nisamee mama, sitarudia tena. Hakunisikiliza tena, akaniambia naenda chumbani. Nilipoenda chumbani sikurudi tena kwake. Siku ya ilipo nikalala, ikamkia asubuhi yake, nikaenda kwake. Nilipoenda tulikuwa tumezoea kukunywa naye chai Moses kwa meza moja, lakini siku hiyo nilipoenda niliwekea chai yangu kando na yeye akakunywa na watoto. Hapo ndipo nilijua nilimkosea, lakini baadaye nikarudi tena nikaomba msamaha, nikanyenyekea kwake, hakunisamea tena. Mara ya pili nilipoenda alikuwa ameambia nilipoenda isikufungua geti. Sasa mimi singepata nafasi ya kuingia sababu wale masoja wa geti walinikataza kuingia. Nilipogongwa alipoona ni mimi wakafunga. Kwa hivyo unasema ya kwamba tuhuma za nyumba uliambiwa na meneja wake ndo aliyekuponza kwa hilo jambo, akakwambia uombe nyumba ujengewe migoli? Ndio, meneja wake aliniambia. Mama mimi mwanzo mimi sikuwa nawazo kama hilo kabisa. Ndio alikuja akaniambia na akanitishia maisha, akaniambia nisiposema hivyo atanikata mwingine, na sikabidi nikaenda kule nikamwelezea hivyo. Da, pole sana. Na baada ya kuwa umeondoka pale labda kutoka kwa Akothee, labda ulifikia kwa nani? Baada kutoka kwa Akothee alinikondisha nyumba sehemu inajiita Mtomondoni Kirifi. Alinikondisha nyumba kule ni kuanzia mwezi wa sita mpaka ilikuwa inavaishi mwezi wa pili. Hiyo nyumba alinikondisha, hizo pesa alilipa, zilikuwa zinafazi zile hii mwezi. Nikaenda nikakaa hapo nikajuana na mabeste, wakaenda wananisaidia. Hata aliponipeleka kule chakula ambaye nilitoka nao kule nyumbani, kule nilikuwa nakaa ndio tu nilikuwa nayo. Ama hapo manager yake alinipa namba, nilikuwa nampigia simu, alikuwa alinitumia tu pesa siku moja na shilingi 300 peke yake. Ilikuwa mwezi wa 9. Hizo ndizo nilikuwa natumia nilipo nilikuwa hata nakosa chakula, majirani walikuwa wananisaidia. Napata kuna mwingine hapa alikuwa na hoteli, alikuwa ananisaidia, naenda nakula vizuri na shiba. Lakini nikijaribu kuwapigia wale simu nitumie pesa hata chakula, hawakuwa ananitumia kitu. Na umezungumza ya kwamba kuna wheelchair ambayo ulinunuliwa. Na ulinunuliwa na nani labda? Wheelchair mimi nilipokaa hapo niliambiwa nimenunuliwa na imetoka Nairobi, babu yenu ndiye ametumana. Sasa nikasema, wakaniambia nitoa shukrani kwa babu yenu, mimi nikatoa shukrani kwake kwa babu yenu. Kwa hivyo hiyo wheelchair ilitoka kwa babu yenu. Mimi hivyo niliambiwa imetoka kwa babu yenu. Labda wewe umekaa na Madam Akothee the boss lady, umeishi kwake, amekuchukulia kama kijana wake, amekusaidia vitu vingi na amekuwa pamoja na wewe kwa kipindi kikubwa sana. Labda ni kitu gani pia wewe ambacho uliona kilikuwa kinaendelea pale ambacho hakikuweza kukufurahisha wewe kwenye mazingira yale ambayo ulikuwa unakaa? Labda mimi kitu cha kwanza nitasema ambao kikuwa kunifurahisha kule, naambia alikuwa ananilazimisha ni dance na mimi sijui ku dance. Hiyo ndio kitu cha kwanza nilikuwa naona mazingira. Tena cha pili alikuwa ni ananilazimisha nifaa vitu ambaye sitaki. Kwa mfano ananiambia nikae kule mbele, ila nimuliko vizuri na kamera. Unapigwa picha? Napigwa picha. Nio vitu pia vilinikera kule, mimi sikuwa nataka vitu kama hizo. Kwani ulikuwa na hisi picha unazopigwa zinakuaje? Kama ulikuwa unasema unakeleka na picha, ilikuwa inakuaje? Maybe hizo picha nitasema vipi? Maybe zilikuwa zinatumwa kwa nchi zingine, wale watu wanampea pesa, na nitasema vipi? Maybe anajifaidi juu kutumia mimi, sababu kila picha anayopiga, kila simu anaoenda na bida niweke mbele na mbele nitoe mguu, ili mguu ipigwe vizuri picha, baadaye anaweka mitandaoni, akipiga kwa mitandaoni anapata pesa. Sasa ndo kusema ya kwamba ulihisi labda anatengeneza pesa nyingi alafu labda hakufanyii wewe kitu ambacho ni cha maana, ama ilikuwaje? Nitasema hivyo sababu alikuwa anapata pesa mingi kutumia mimi, lakini vitu zingine hata nikimuomba anipei. Kwa mfano nilimwambia nirudisha shuleni niende na masomo, hakutaka kunisikiliza. Na wenda labda ningependa kukuuliza swali moja ya kwamba, je, ukipata nafasi sasa hivi ya kuweza kurudi na kumuomba the boss lady Madam Akothee umuombe msamaha, unaweza? Mimi siwezi. Kwa nini labda uwezi ukaomba msamaha? Mimi siwezi sababu mimi kulingana venye nilitishia maisha na manager yake, niliogopa kurudi kule. Manager alikutishia maisha? Yeye akaniambia nisiposema yone, na ameniambia atanikata mguu mwingine, hasa nikaogopa. Maana niliona maybe wote wako pamoja, ni njaro amepanga ili waniambie hivyo. Na ulipotoka kwake ulifika kwa nani pale Mombasa? Si umesema ilikuwa maeneo ya Mombasa? Tomondoni. Kirifi. Ulifika kwa nani na ulipokelewa na nani?
Nilipofika kule aliponihamisha kutoka kwake. Aliponihamisha kutoka kwake alinipeleka kwa nyumba. Ni nyumba ina mlango moja. Niko barabarani. Alipofika nilipopeleka kule nilikabidhiwa kwa mama mwenye landlord mwenye hizo nyumba. Akaniambia ndana niangalie. Ndipo alikuwa ananipea hata chakula na nisaidia. Na nilikapatana kule na mabeste. Baada hapo nilipoenda kwa hiyo nyumba nikakaa. Nilipokaa ndipo nikaanza maisha hapo, kupambana hapo na maisha. Na je, uliweza kuwatafuta maybe familia tofauti na manager, kwa sababu ile sehemu umeishi na umechukuliwa kama kijana wa pale, kwa maana kama kuna watu ambao ulikuwa unawaelewa tofauti na huyo manager? Je, labda uliweza kuwatafuta kwenye njia ya simu, uliweza kutafuta nani mwingine ambaye alikuwa karibu na madam, the boss lady Akothee? Unyani kwa karibu nani ndugu yake ambaye ni polisi, pia nilimtafuta lakini hakuna usaidizi wote alinipea. Aliweza kukuambia nini labda? Nilipompigia simu nikamwambia nimeumia mguu, Kenya aliniambia sistake Akothee amenifungulia biashara hapo Mtomondoni, biashara duka kubwa sana. Akaniambia pia ni na miaka 35 nitaweza kujitegemea peke yangu, aliniambia hivyo. Okay, pamoja na hayo yote, pole na changamoto, na labda ningeweza tu kusema wapenzi watazamaji wa Sauti ya Kitaa Online TV wanakutazama vyema, na labda ungeweza kumwambia nini madam kama anaangalia hii video sasa hivi, ungeweza kumtumia ujumbe gani labda? Ningemwambia kama anaangalia hii video sasa hivi, nimwambia kwamba kama anasaidia mtu asitumie tu kujifaidi, bali asaidie, kama ni kusaidia asaidie hadi mwisho, sababu yote unasema yote analipa hapa duniani. Hata afanye mabaya yote, mwisho itakuja kujulikana. Hata kama ana pesa ina gani, haina haja atumie pesa zake kutumia watu kama sisi. Kwa hivyo alikutumia vibaya? Alinitumia vibaya kujifaidi, na hakuna kitu chochote nilipia kinyi. Na mwisho wa siku unahisi kama amekutelekeza baada ya kukutumia? Nitasema hivyo sababu tasema alinitumia kitu chake cha maana, kile ninacho ni tu mguu peke yake, hakuna kitu kingine. Huu mguu aliyokutengenezea? Alinitengenezea, ndio tu ninao kwake peke yake. Hukufanikiwa kuondoka hata na wheelchair ambao ulikuwa umenunuliwa na babu Wino, mheshimiwa babu Wino? Sikujaribu kuondoka nayo, sababu hata mimi nilipoondolewa sikujua, ni maana mimi niliambiwa, nilikuwa nimelala, nilikuja kuamsha nikaambiwa asubuhi yake saa 2 nijitayarisha. Sikupata nafasi ya kwenda kule nyumbani kukusanya zile vitu zimebaki kule zangu. Okay, hapa upo live kwenye Sauti ya Kitaa Online TV na watu wanakutazama vyema. Tofauti na madam the boss lady Akothee, labda watu wanaoweza kukutazama na wanaofuatilia hichi kipindi, labda ungeweza kuambia nini? Ningependa kuambia hivi, pia wanisaidie na wasaidie wengine kama mimi, walemavu wanaotumiwa. Wala tutasema sisi eti ni madam boss anatumia watu, anatumia walemavu kama sisi. Kuna wengi wenye wanatumiwa, wanaingaika kule mtaani, wanatumiwa vibaya, kujiwa mtu anaomba pesa mtaani anaenda kupea mtu amekaa. Ningependa kusema tusaidie sisi kama walemavu, ili tupate haki zetu, tusitumiwe na watu vibaya. Kama tulivyoweza kusikia, kijana Shadrack Mwita ameweza kufunguka mengi kutokana na tuhuma za kuwa na utovu wa nidhamu pamoja na kuwa mdanganyifu, na ameweza kusema ya kwamba kwa yoyote yule mwenye una uwezo wa kumsaidia mlemavu uweze kumsaidia kiuhakika, na ufanye na utende yale yaliyo mema. Na ameweza kusema ya kwamba kwa mtu yoyote mwenye angeweza kumsaidia au ana uwezo wa kumsaidia, basi aweze kumpa msaada. Asanteni.